Aseme ni mchekeshaji gani kiongea hujacheka, yani shida zako ni kubwa kuliko kipaji changu sinilaumu. Wale ambao nijui, nadhani mnamjua mama yangu. Mama yangu alikuwa mwalimu Paema. Alikuwa ni mwalimu mkuu wa la City. Mama yangu mimi ni mwanamke ambaye kwenye kila tatizo anatafutaga suluhisho. Ali. Kwenye kila suluhisho anatafuta tatizo. Mimi na kuokoa nilikuwa gani mchafu, yani mchafu mbo. Kinaendelea mara mbili ungalia mara tatu unaweza kulia. Kuna siku nikarudi nyumbani nikasema mimi nimuonyeshe mama nimebadilika nataka niwe safi. Nikaamka saa 10 usiku. Nikadeki. Nikafua nguo chafu. Akanikuta natandika kitanda saa 11 hivi. Akaniambia Clay. Nikaambia namba. Clay we kenge. Nikajiangalia sina mkia nikajiuliza kenge. Nikaambia namba. Hizo laana zako unataka uje nazo hapa kwangu ili wako nzikute. Nikaambia mama laana tena. Akaniambia hey, wewe tangu lini unafanya usafi asubuhi hivi? Sio nataka uletee wanawake hapa ndani nikiwakuta nitawavunja wewe na wangu mbili wenzako. Unajua mama kitazania ndo mama pekee anaweza kujitafutia matatizo hapa makubwa hela mama. Unakuta mtu anakuchapa anataka kupiga teke akaanguka akiamka nasikia kwa unataka uniue. Wewe unataka uniue ubaki na hii nyumba yangu mimi sisi wewe. Ndio. Mama kitanzania hawaeleweki na usitaki kuwaelewa. Mama kitanzania akikuchapa ukalia ni shida. Akikuchapa ukalia pia ni shida. Ni maiki ndio ina shida kama mama kitanzania. Makofi kwa maiki kidogo wewe. Shida, shida. Wajua mama kitanzania akikuchapa ukaanza kulia utasikia kimya, kimya. Unaniambia kuna shangazi yako atakuja kumaliza kimya, kimya, kimya. Kumba. Kupiga pia spoilia ni shida. Utasikia umekuwa sugu. Umekuwa sugu kende wewe. Nita kupiga auli. Kama utapiga makofi ya mama kitanzania nini. Mama kitanzania na miujiza. Hivyo ajua mama kitanzania na miujiza wafani wa baba wa ulagi. Ushaenda kwenye sherehe labda harusi. Kuna kitu kimoja inaitwa kapu la mama. Lakini haujawahi kusikia kapu la baba. Na baba hatujawahi kuuliza tunaona kitu cha kawaida. Wewe sio kuuliza. Baba tu ajaje tu na jaba la baba. Hajeni mjinga wewe. Mama kazana na muujiza, mama kazana na kukulisha aina moja ya chakula siku nzima na usijue. Unaamka asubuhi anakuchapa mihogo kuchemsha na chai. Mchana anakuchapa ugali wa muongo na kisamvu. Usiku anakuchapa futari ya miogo na uji wa muogo. Uso muujiza wewe. Uso muujiza. Niko ya maisha yangu nimekutana muujiza mingi la kuna muujiza moja nikutana mwenye kwa ni muujiza. Kuna siku nimeenda kwenye maombi kanisani. Nifika kwenye maombi kanisa zima nikiondoa linaangu. Naanguka. Mimi nimekuwa mkono na mchungaji sianguki. Kichwani kajiujiza mkono.